Mheshimiwa William Ruto. Unajua wewe sasa ndio wewe ndio baba ya taifa. Lakini sasa ukileta hii mambo ya finance bill ya 35%. Mnasema ya 35% mnaleta 3%. Mimi salary yangu yote nimechukua balloons. Mtakana nini? Napataka zero. Mtana, ama mnataka kuchukua property yangu. Mimi akule napata, by the way, nilikuwa napata 34,000, hata 34,000 yote imeenda. Nimeweka kwa projects. My payslip is nothing. I only survive on some small allowance that I get when I go to the meetings. Eh, na mambo ya mileage kidogo, kwenda kuangalia wananchi. Hakuna kitu hapo. Sasa mkileta hii mambo ya mnataka watu waende hapo. Mheshimiwa Ruto, have mercy over these Kenyans. And it's not me. Many Kenyans have stressed their payslip. Charge wale watu wenye wananua properties, mashamba. Charge wale watu ambao wananua manyumba hapa. Hiyo ndio sasa the gains on capital. Let me teach him some economics. Bring those, they call them the capital gains. Ule mtu mwenye ananua kama shamba hapa Nairobi. Charge on those people. It will because if someone is buying a home of 30,000, 30 million, you are charging like a stamp duty of maybe 20% or 10%. You're going to say, achana na hao watu wamechukua ma loans. Hao civil servants, hao wana kitu. Have mercy on them. Have mercy. They want some of them. They have pressure, they have answers. You also bring the 3%. Mheshimiwa William Ruto. All the hustlers, civil servants, they have nothing. They have nothing. Bring on the capital gains. I'll come to the Mr. Jukuna, treasury. I'll come and teach you some economics that I learned in Higaton some time back. So how you can, without stressing, the other peaceful Kenyans. We are happy, we thank God for everything.